viongozi wamekuja hapa, nataka kuwashukuru His Excellency Dr. Kalonzo yuko hapa na sisi, Mama Martha Wangari Karua yuko hapa, Eugene Wamalwa pia yuko hapa, Professor Wajakoya yuko hapa, Wanasekretari Kioni yuko hapa, na watume wengi hapa tumeko host na Bwana Jalang'o pia yuko hapa, ni neighbor wangu. Nataka kukaribisha watu wote wa Lang'ata, watu wa Kibra, hapa ni nyumbani. Nataka kutoka kule mpaka kwa mwisho tueleze kuwa hapa ni bedroom ya baba na kesi ya baba bado iko mara. Baba, tuko na jambo tu chache sana kabla hujaongea. Kwanza, ukiona hapa juzi tulikuwa kule Jakaranda, leo umeona vile kiwanja imenyotni na iko kama mire imejaa sana. Unaweza wale wataalamu unaweza niuza hiyo. Imejaa, imefura. Hii kiwanja tunasema ni kichinjio ya siasa. Kama mambo ni mbaya, tunasema baba lazima ukuje kankunji. Hii kiwanja ndio inaleta mabadiliko katika nchi ya Kenya. Na tunasema baba hapa, hata kesho ukisema unataka kurudi, unarudi kwa sababu hapa unapendwa bure. Wanapo wanapenda baba bure hapa bila kitu. Hata wanawake wanasema wanapenda baba bure hapa. Unakuja usha yoyote unataka. Baba, tunashukuru kwa sababu tangu tuende uchaguzi umeamua. Haya mambo ndio hayo. Umeamua leo urudi kwako kwa sababu siasa zako kwa mbunge ulianzia hapa Kibra. Kweli. Na tunasema ukimaliza kutembea katika sehemu zote za hii Kenya, tunakuomba baba urudi hapa tena kwa watu wa Kibra, kwa sababu sisi ndio tumeweka bakora yako ya kuvuka kana na hapa Kibra, urudi uchukue tukivuka. Asanteni sana. Kabla sijaita chairman wangu wa Nairobi, uniruhusu tu kuongea jambo moja kwa sababu mimi ni mwalimu. Chairman Nairobi, tunasema kwa CS wa education kuna kitu inaitwa transition kutoka class 6 to 7. Kuna primaries wameunganishwa na watoto waende kwa shule zao. Tunasema tafadhali, tunataka tu ministry waone kwamba hizo primaries zote zikuwe na class 7 na kila mwanafunzi kutoka class 6 aende kwa shule yake. Hiyo ndio ningesema kusema. Otherwise tutawakaribisha hapa Kibra, mkuwe na utaratibu. Ona vile inajaa mpaka huko paa huko juu, hakuna kiwanja kama kamkuja hapa. Otherwise asanteni sana. Tunasema baba umekaribishwa tena, mkuwe na nauliza chairman sasa, chairman wangu wa Nairobi Bwana Aladwa, najua unapenda zile za kuku, muweke hivyo hivyo. Asante sana.